Baby. Mm. Naomba simu yako mara moja. Simu yangu yani? Kwani siruhusi kuishika? Sijasema uruhusi kuishika, nimekuuliza nini? Ah, unajua na makandokando yako? Ndio maana utakunipatia simu yako, si ndio? Sina makandokando mimi. Then give me your phone. Nitolee loki. My everything, my love, my queen. Leo ndo utanieleza hao ni akina nani, na ndo maana kucha simu yako umeweka loki kama afisa usalama wa Somalia. Sasa napiga moja baada nyingine. Halo mwanangu. Halo. Habari mwanangu, leo umenikumbuka? Oh, mama shikamoo, mizebu. Oh, kumbe mko wangu, marhaba, wazima nyote. Wazima tu mama, nilitaka nikusalimie. Sawa, nashukuru. Bahati yako, sasa ngoja tumuone na my queen. Hello? Oh, wifi. Mzima wewe. Nilijua bro. Wifi yangu huyo ni mimi. Kumbe ni wewe. Nilikuwa natumia simu ya kaka yako hapa. Aha, ni mimi wifi. Nilikumisi tu wifi yangu. Aya, poa. Sawa. Koto umeruka. Sasa kwa huyu namsave my love, lazima nikukamate. Baby, nilivyoona hizi namba umesave my mind, nilishtuka, nikajua umeanza kunichiti mume wangu. Punguza hivyo mpenzi wangu, unajua wivu kwenye mapenzi ni kama chumvi kwenye chakula. Ikikosekana chakula kinogi na ikizidi chakula kiliki. Nakupenda kipi wangu, ndio maana nakuwa na wivu juu yako. Haupaswi kuwa na wivu mpenzi wangu, kwa sababu sijawahi kuwaza mwanamke mwingine zaidi yako. Sijawahi kuchiti, sijawahi kusaliti, sijawahi kuacha kukufikiria, sijawahi kuwaza kukuumiza, sijawahi kuacha kukupenda. Vipi ni sehemu namba mwanamke mwingine kwenye simu yangu wakati mimi na wewe tu? I can't, mpenzi wangu. Oh baby, jamani, zaidi ya yote mpenzi, nafikiria nikupe zawadi. Kwa haya ulionifanyia sikutegemea kabisa. Sijui nikupe zawadi gani mpenzi wangu. Baby, wewe kwangu ni zaidi ya zawadi, kwa maana kwamba wewe ni zawadi tosha kwangu. No baby, mimi nataka nikupe zawadi. Maana sikutegemea kabisa kutakuta namba za michepuko kwenye simu yako. Na jinsi ulivyonisave jina zuri. It's so amazing. Okay baby. Mimi zawadi yote nitaipokea. Okay, ngoja nifikirie. Okay baby. Kipindi unafikiria, ngoja mimi ninge bafuni nikaoge. Then baadaye nikitoka na kitu. Okay baby. Okay. Oh, nimpe zawadi gani mume wangu kipenzi? Okay, nimepata wazo. Itabidi nimtengeneze picha nzuri ya kioo ambayo itakuwa inawaka sana ndani. Na iwe inabadilika na kuwa na mwonekano mzuri. Yes. Itabidi nimpate fundi kwanza nimuulize kama inawezekana. Fundi? Yes, fundi umeme. Nicheki na fundi umeme kwanza. Nani wewe? Wewe si ndo umenipigia? Jitambulishe na uniambie dhumuni la kunipigia. Samani. Hello baby, I miss you. Jamani, ndo umenipigia kunikumbusha. Usijali hani,
ninakumbuka na nakuahidi leo sitochelewa kufika kama juzi. Ondoa. Kwani bibi ndio mwa kunifanya mimi hivi. Okay, sasa ngoja nipigie simu kakaake nimshtaki. Bebe baby. Bebe. Honey, vipi? Ushafikiria zawadi ya kunipa mumeo? Yes. Then give it to me. Fumba macho baby. Surprise. Oh. Mtoto unapenda ma surprise wewe. No way out, no way out. I can't wait, baby. Bado tu. Nipo kwenye jeneza tayari kwenda kuzikwa. Mwili umenyong'onyea, viungo vimelegea. Hapa munishapoteza, nimezingirwa na giza. Kweli ni ndugu jamana masera. Alaza pema peponi kamanda. Alaza pema peponi kamanda. Itakuwa uzuni kwa ndugu na masera.